BMP TV Professional Update. Habari za leo ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV online popote ulipo. Sauti yako ya uhakika ya habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Ni mimi Bila Pengo Olua nakuletea taarifa kamili kwa muda usogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe wa kwanza kupata update zetu zenye uhakika na zenye kuaminika zaidi. Tunawashukuru wote mnaendelea kutufuatilia kupitia BMP TV online na kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Shukrani za pekee ziende kwa wazalendo wote wanatuandikia na wanaotoa taarifa na wanaendelea kueneza sauti ya amani, umoja na maendeleo ya taifa letu. Endelea kuwa nasi kwa sababu habari kamili zinaanza hivi karibuni. Na huu ni mtasari wa habari. Tanzania. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu Amnesty International limeitoa ripoti mpya inayoionya serikali ya Tanzania kuhusu ongezeko la msako na ukandamizaji dhidi ya viongozi wa upinzani, wanahabari na mashirika ya kiraia kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Ufaransa. Leo hii ulimwengu mzima unatikiswa na tukio la kushangaza lililotokea jijini Paris nchini Ufaransa. Makazi maarufu duniani Musée du Louvre yamelazimika kufunga milango yake baada ya tukio la wizi wa kihistoria wa vitu vya kifahari vinavyohusishwa na utawala wa kifalme wa zamani wa Ufaransa. Marekani. Serikali kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imewasilisha ombi maalum kwa Benki ya Dunia la kutaka msaada wa kifedha wa dola milioni 500 za Marekani kwa ajili ya kuendeleza mradi wa kimkakati wa ukanda wa Lobito. Kuna mengineyo, baki nasi ili kupata kile kinachojiri katika nchi ya Kidemokrasia ya Kongo na dunia nzima kwa ujumla. Habari kamili. Shirika la Amnesty International limetoa taarifa nzito inayolenga hali ya kisiasa nchini Tanzania, likionya kuwa msako dhidi ya wapinzani wa kisiasa, wanahabari na asasi za kiraia umeongezeka kwa kiwango kinachotia hofu miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu wa taifa hilo. Kwa mujibu wa ripoti hiyo ambayo imezinduliwa leo jijini London, Tanzania imeingia katika kipindi kinachotajwa kuwa kibaya kwa demokrasia na haki za binadamu, ambapo mamlaka zimekuwa zikibana vikali vyama vya upinzani, zikizuia mikutano ya kisiasa na kuwatia mbaroni wanaharakati wanaohoji uvamizi wa serikali. Amnesty International imesema kuwa katika miezi michache iliyopita kumekuwa na visa vya kukamatwa kwa viongozi wa upinzani bila sababu za msingi, kufungiwa kwa baadhi ya vyombo vya habari na mashirika yasiyo ya kiserikali, kulazimishwa kusitisha shughuli zao kwa madai ya ukiukwaji wa taratibu. Ripoti hiyo inataja hatua hizi kama ishara ya kudidimia kwa misingi ya kidemokrasia na inatilia shaka kuhusu kama uchaguzi wa Oktoba 29 utakuwa huru, wa haki na uaminikaji. Amnesty inaitaka serikali ya Tanzania kuzingatia misingi ya katiba, kuheshimu uhuru wa kisiasa na kuhakikisha kila mwananchi anashiriki uchaguzi bila uoga wala vitisho. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ripoti hiyo, mkurugenzi wa Amnesty International kanda ya Afrika Mashariki, Deprose Muchena, alisema kukandamizwa kwa wapinzani na wanahabari ni tishio kubwa kwa mustakabali wa kidemokrasia nchini Tanzania. Serikali inapaswa kuchukua hatua za haraka kurejesha imani ya wananchi katika mchakato wa uchaguzi. Aidha, ripoti hiyo imesitaka taasisi za kimataifa zikiwemo Jumuiya ya Afrika Mashariki na Umoja wa Mataifa UN kufuatilia kwa karibu mchakato wa uchaguzi nchini Tanzania na kuhimiza uwazi katika utekelezaji wa sheria za kisiasa. Kwa upande wake, baadhi ya wanasiasa wa upinzani nchini Tanzania wamesema ripoti hiyo inaakisi hali halisi wanayokabiliwa nayo, huku wakisisitiza kuwa wanahitaji uwanja sawa wa kisiasa kabla ya wananchi. Serikali ya Tanzania kwa upande mwingine imekanusha madai Amnesty, ikieleza kuwa hatua zake zote zinazingatia sheria na zinalenga kulinda usalama wa amani ya taifa. Tunahitimisha taarifa yetu kutoka hapa Tanzania. Ripoti Amnesty International inakuja katika wakati nyeti
wa kisiasa nchini Tanzania, ambapo dunia nzima inafuatilia mwenendo wa maandalizi ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29. Wachambuzi wa siasa wanasema kuwa namna serikali itakavyoitikia ripoti hii itakuwa kipimo muhimu cha kujua iwapo taifa hilo linaendelea kuimarisha demokrasia au linarejelea enzi za ukandamizaji wa kisiasa. Kwa sasa macho ya dunia yako kwa Tanzania, taifa ambalo linatajwa kuwa miongoni mwa nguzo za utulivu barani Afrika, lakini linalokabiliwa na changamoto za kudumisha uhuru wa kisiasa na haki za raia wake. Hiyo ilikuwa ni taarifa kutoka Tanzania. Tujielekeze Ufaransa. Hali ya mshangao imetanda nchini Ufaransa baada ya wizi wa kushtua kutokea katika makazi ya Louvre, moja ya maeneo maarufu zaidi duniani kwa kuhifadhi urithi wa kihistoria na sanaa za zamani. Tukio hilo lililojiri leo, muda mfupi tu baada ya makazi hayo kufunguliwa kwa wageni. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na mamlaka za usalama za jiji la Paris, kundi la watu kadhaa waliokuwa wamepanda pikipiki aina ya skota liliwasili ghafla katika eneo hilo, kisha kwa kutumia njia asili ya kuinulia mizigo waliweza kupenya ndani ya jengo hilo lenye ulinzi mkali. Baada ya kufanikiwa kuingia ndani, wahalifu hao walitumia vifaa maalum vya kukata vioo, kuvunja madirisha na maonyesho na kuchukua vitu 9 vya kifahari kutoka katika mkusanyo wa thamani wa kifalme wa Napoleon Bonaparte na mkewe Malkia Josephine. Kati ya mali zilizoporwa ni shanga ya kifahari, broshi ya samani na taji la kifahari, vyote vikiwa ni urithi wa kihistoria uliokuwa ukihifadhiwa kwa zaidi ya karne moja. Mara baada ya kufanya uporaji huo wa dakika chache tu, majambazi hao walitoroka kwa kasi kubwa kwa kutumia pikipiki zao, wakipotea kuelekea maeneo yasiyojulikana ya mji wa Paris. Kwa sasa mamlaka za Ufaransa zimezipitisha kuwa wahalifu hao wanatafutwa kwa nguvu zote, huku polisi wa taifa, vikosi vya upelelezi vya makosa ya kisanaa, wataalamu wa kimataifa wa Interpol washirikiane katika operation kubwa ya ufuatiliaji. Msemaji wa makazi hayo amethibitisha kufungwa kwa muda kwa makazi hayo, ikieleza kuwa hatua hiyo imechukuliwa kwa usalama wa wageni, wafanyakazi na mali zilizobaki. Aidha, ameongeza kuwa kiasi halisi cha hasara hakijajulikana, lakini wachambuzi wa masuala ya sanaa na urithi wanasema thamani ya vitu hivyo inaweza kufikia mamilioni ya euro, ikizingatiwa historia na thamani ya kihistoria iliyokuwa ikihusishwa navyo. Serikali ya Ufaransa imeelezea kushtushwa na kitendo hicho, ikiahidi kuchukua hatua kali kuhakikisha wahusika wanakamatwa na urithi wa taifa unarejeshwa. Waziri wa utamaduni wa Ufaransa ameutaja wizi huo kuwa tukio linaloua historia na utambulisho wa taifa. Wakazi wa Paris pamoja na watalii waliokuwa wamepanga kutembelea Louvre wamesalia katika hali ya mshangao na huzuni. Wengi wameelezea tukio hilo kama pigo kwa urithi wa dunia, wakisema kuwa makazi hayo ni zaidi ya jengo la sanaa, bali ni alama ya utamaduni wa binadamu wote. Kwa sasa eneo lote la makazi limewekewa ulinzi mkali, huku kamera za ufuatiliaji zikiendelea kuchambuliwa kwa kina. Polisi wanasema wanazo picha kadhaa za washtukiwa, ingawa hawajatoa maelekezo zaidi kutokana na hatua nyeti ya uchunguzi. Tukio hili linajiunga na orodha ya matukio machache sana ya wizi katika makazi ya kimataifa na linalochukuliwa kama kashfa kubwa ya kiusalama katika historia ya Louvre tangu kufunguliwa kwake zaidi ya miaka 200 iliyopita. Tunahitimisha taarifa yetu kutoka jijini Ufaransa. Hadi sasa makazi yao yanasalia yamefungwa kwa muda usiojulikana, huku vyombo vya habari vya kimataifa vikifuatilia kwa karibu maendeleo ya uchunguzi. Dunia inasubiri kuona kama vitu hivyo vya kifahari vitarejeshwa na kama wahalifu hao watanaswa. Hiyo ilikuwa ni taarifa kutoka Ufaransa. Tujielekeze Marekani. Katika juhudi za kukuza uchumi na kuimarisha ushirikiano wa kikanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeomba msaada wa kifedha kutoka Benki ya Dunia kufanikisha utekelezaji wa mradi mkubwa wa Lobito Corridor unaolenga kuunganisha uchumi wa nchi 3 za Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara, Kongo, Angola na Zambia. Waziri wa fedha wa DRC Dudu Fwamba Likunde Libotai akiwa katika ziara yake rasmi mjini Washington
tarehe 18 Oktoba 2025 alikutana na uongozi wa Benki ya Dunia na kuwasilisha ombi la msaada wa dola milioni 500 za Marekani. Fedha hizo, kwa mujibu wa waziri huyo, zitasaidia kuendeleza miundombinu ya usafirishaji, nishati, kilimo na vifaa vya usafirishaji kwa mizigo, kwa lengo la kuongeza tija ya kiuchumi na kurahisisha biashara baina ya nchi hizo tatu. Mradi wa Lobito unatarajiwa kuwa njia kuu ya biashara na usafirishaji wa bidhaa, hususan madini na mazao ya kilimo, kutoka nchi ya Kidemokrasia ya Kongo kuelekea bandari ya Lobito nchini Angola, ambayo ni moja ya bandari kuu katika pwani ya Atlantic. Kwa kutumia njia hii, Kongo itapata fursa ya kupunguza gharama za usafirishaji, kuongeza mapato ya kibiashara na kupanua wigo wa uwekezaji wa kigeni. Akizungumza baada ya kikao hicho, mkurugenzi mkuu wa Benki ya Dunia Anne alipongeza serikali ya Kongo kwa jitihada zake katika kutekeleza mageuzi ya kimuundo na kiuchumi, akisema kuwa Benki ya Dunia inaona mradi wa Lobito kama mhimili wa maendeleo endelevu kwa bara la Afrika. Amesema mradi huo utachangia si tu katika kukuza uchumi wa DRC, bali pia katika kuimarisha uhusiano wa kibiashara kati ya nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara na kuongeza ajira kwa maelfu ya wananchi. Kwa upande wake, Waziri Fwamba alisisitiza kuwa serikali ya Rais Felix Antoine Tshisekedi imejipanga kuendeleza miradi ya kimkakati inayolenga kuunganisha Kongo na nchi jirani kupitia njia za kisasa za usafirishaji na ushirikiano wa kieneo. Aliongeza kuwa Lobito ni ishara ya sura mpya ya ushirikiano wa kikanda, ambapo maendeleo ya miundombinu yatakuwa kichocheo kikuu cha ustawi wa kiuchumi na kijamii. Taarifa kutoka Wizara ya Fedha zinaelezea kuwa mazungumzo kati ya Kongo na Benki ya Dunia yako katika hatua nzuri, na matarajio ni kuwa makubaliano ya awali yatatiwa saini katika miezi michache ijayo. Tunafunga taarifa yetu kutoka DRC. Mradi wa Lobito unatajwa kuwa moja ya miradi mikubwa zaidi ya kiuchumi barani Afrika kwa sasa, unaolenga kuunganisha Afrika ya Kati na Kusini kupitia miundombinu ya kisiasa. Wachambuzi wanasema endapo ombi la Kongo litakubaliwa, hatua hiyo itakuwa ishara ya mafanikio ya kidiplomasia ya kiuchumi ya DRC na ushahidi wa nia ya serikali yake kuwekeza katika maendeleo ya muda mrefu yanayonufaisha wananchi wake. Kwa sasa dunia inasubiri kuona kama Benki ya Dunia itakubali ombi hilo la msaada wa kifedha wa dola milioni 500, hatua ambayo inaweza kubadilisha sura ya uchumi wa Kongo na nchi jirani kwa miongo kadhaa ijayo. Hiyo ilikuwa ni taarifa kutoka nchi ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hivi ndivyo tunafunga ukurasa wetu wa habari kutoka hapa BMP TV Online. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vingine vinavyofuata. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe kwanza kupata burudani zetu kutoka hapa BMP TV Online. Kwa niaba ya timu nzima ya utayarishaji, ni mimi Bila Pengo Olua. BMP TV Professional Update.